Kwa kweli majiko haya yamekuwa ni mwarubaini sasa kwenye swala nzima la kulinda mazingira. Kati ya wilaya ambayo ilikuwa inatumia mazingira yanaharibiwa sana ni mji wa Orkesmet au wilaya ya Simanjiro kwa sababu ya kukata mkaa. Lakini alipokuja haya majiko tunaona kwa kweli ni faida kubwa. Wamama wanaendelea kufurahia sasa swala nzima la kutumia haya majiko. Jiko hili ni nzuri na kwa kweli wamama wengi wa Simanjiro Orkesmet wamekiri liko vizuri. Tunaishukuru sana serikali kwa kuweza kusaidia kuokoa mazingira ya mji wetu wa Orkesmet Simanjiro.